My friend. Anaitwa aje? Kwanza kitu yenye inakupita saa hizi hauna chance. Anaitwa aje? Ningeongea na mzee. Umesoma saa hizi. Umesoma anaitwa aje? Hauna chance. Ningekuwa na chance ningeongea na mzee sana. Mtuanze no. Anaitwa Kenley. Mtuanze anaweza kutoa chance. Yeah. Karibu tena kwa Football Fans Clan. Hii ni channel ya pekee na kuambianga tu hapa Kenya ni moja tu ambayo inaangazia tu stories za sana sana inaangazia hisia za mashabiki wa soka, mafans wa ball, Football Fans Clan. Yaani nasemanga ni clan ukoya. Ukoya mashabiki. Mashabiki wa mpira. Ehe, uko wa mashabiki wa mpira. Mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka. Mpira ni mingi, mpira kuna volleyball, kuna soka, kuna netball, vikapu ya makongo. Kuna wengine wanasema ni kandanda, wengine wanasema ni kabumbu. So guys, kuna mbumbu, yeah, that's what we do. Kuna mpira mwingine behind the curtain. So guys, if you love football and you support football, you are clan member. Mimi ni Hernandez Rona Zola, host wako wa kila siku. Kwa meza yangu leo nimepatana na from my left here, this is Mr. Kitivo. Yes, Kitivo. Kitivo ni mtu ya Arsenal. Mtu ya Arsenal na anaonekana ni kama ameokopa timu yake bwana. Ameogopa timu yake alafu kuna vingi. Kujipanga ndio tunajipanga. Hatutaki maneno mingi. Unajua wanachopanganga kila season. Kujipanga ndio tunajipanga. Sasa ndio amelaunch jersey na jersey yenyewe. Imekuaje melonji jezi ya Kenya? Ana reject. Si ya Kenya, si ya Kenya. Ile jezi iko sawa. Ana reject. Ile ni third jezi. So hata si lazima tu. Ungekuja tu jezi ya Kenya already. Tunashukuru sana kama unazungumza jezi ya Arsenal. Kama hasa mnatuchoi, mnatuchoi tu reject pamoja. Hasa na mnaunga jezi mkono. Hana shida. Si jezi. Okay, sawa. Jezi iko sawa. Sawa, wewe ni Kitivo. Mr. Marindi here. Na JJ mwenyewe Mr. Pocket. Yes. Anasemanga he is the son of God. I don't want a mashida tubu na akindu na stuma. Nawakaribisha na nakwambia kama wewe ni mgeni unatazama Football Fans Clan kwa mara ya kwanza, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Na kama bado unaiona tena kwa mara nyingine umewahi subscribe na unaendelea kutazama maze, keep up. Na usitoke bila kutupatia comment yako. Pia nataka kujua kwa hiki kitu tunapika kubonga saa hii. Sana sana nataka kuona activities ambazo clubs wanafanya. Ni pre-season imeanza, tulikuwa tumejisahau kidogo kwa mambo ya Euro hadi tuna kuna watu wanafanya transfers chini ya maji. Ndio tumepatana tujue while we were in Germany. We were busy on the market. Very busy. What were you guys doing? Very busy. Mr. Marindi, nimesikia kabla useme kitu. Nimesikia Manchester United imeamua kunyang'anya Real Madrid kijana. The best defender, Munaita. Wanaita the best defender. 18 years old, amepigwa, nasikia mshahara 150 per week. Time string anacho, wanasema. Alafu, almost 60 million pounds. Ujamani nini yako nao, such that you trust him that much na mnampatia. Wengine wanasema ni kusama 18 years old. Unajua, acha. Wani ni Yamal? Acha nikurudisha nyuma kidogo. Unajua watu wenye walikuwa wameenda Germany. Unajua Germany mliona tu ni soga ilikuwa watu walikuwa wameenda, lakini watu walikuwa wameenda biashara mingi. Kuna watu walikuwa wameenda kuuza na kununua. Kuna wenye walikuwa wameenda yango na yango. Kuna wenye walikuwa wanauza huko. Kuna watu walikuwa wameenda mkahawa. So kuna vitu mingi ilivyo inaendelea Germany. Pia Germany wanasema. Waelewi wa ni Germany. Jaribu kufikiria nani yule alikuwa yango. Lakini kwa Manchester, kwa Manchester unajua ni mzuri. So we know what happened during Maguire's nini. Walimpatia pesa mingi wakamfanyia kila kitu mingi. Sasa ni history. Ama ni Foden ndiye alienda yango na yango. Pia wanasema wako na the best 3 young stars. Top 3, top 10 wako na best 3. Wanasema wako na Garnacho, Yoro na pia huyu mwingine wanamuita aje Moses. So wailiwi wa in Germany wenye walikuwa yangona yango walikuwa huko, lakini watu werevu sisi tulikuwa tumeenda soga na ku sport watu vipaji. Kijana mnaangalia Yoro. Yoro ni kijana mzuri. Ukiangalia Manchester United signs wanafanya saa hii. Wanaangalia kitu tunaita partnership. Like Yoro tunampatana na Martinez. Ukiangalia Martinez ni mfupi. Na Yoro I think is 139 centimeters long. Tola. So ukweli uko na simu hapa? Sawa, hiyo ni Manchester. Na wale wana Manchester. Yaani mpima paka na rula. Mpima paka centimeter ya mwisho.
This is our affairs, bana. Wewe ukienda, wewe ukienda kutafuta, wewe ukienda kutafuta kitu, lazima uangalie kitu, lazima uangalie. Hata kama unaenda kuchukua mwalimu mwanamke. So, huyu kijana tumeona tuli discover like okay. I think he ni ujio ya Ruud van Nistelrooy because he's a legend of Manchester and Manchester iko ndani yake na yeye anapenda Manchester. Tulikuwa Manchester United defense yetu last season tulikuwa na shida sana ya aerial balls. Tupu. So tulikuwa tunafungwa sana hizo mipira. So now tumekuja na solution. Now that Martinez ni mfupi, tumpe huyu kijana 139 centimeters long. Mwenye Martinez akiruka asifikie huyu kijana atakuwa na anaitoa. Ile Varane alikuwa anafikia. Exactly. Ukiona huyu kijana ni karibu same sasa huyu tu ni Varane. Exactly. Ndio nakwambia Varane mtoto. Yeah, replacement. Ukiangalia mzoea kwa maana. Ukiangalia mwanzo unajua mimi naweza furahia sana kama ni manager tunaongea. Unaweza kumbuka kadri wale mliongea kuhusu Onana. Maguire. Onana au hata mtoto wa Maguire. Onana walikuwa nasema wamepata kipa mwenye anaweza pata mpira na apige chenga mbili tatu apeane. But what happened during the process when you want to go nini? Yaani nasema walikuwa wamepata goalkeeping midfielder. No, yeah, by the way walikuwa na goalkeeping midfielder. Na hiyo hope walikuwa nayo my friend. Nimeona almost the same. Ana describe hiyo. Almost the same by the way. Okay, unajua. And we are happy. Kwa sababu season iko karibu. Unajua babu yangu aliniambia ndugu yako na bibi yake wakiwa wanapigana. Usikie sauti ya mwanamke usikimbie huko lakini ukisikia sauti ya mwanaume kimbia huko. Sasa ukisikia sauti ya mwanamke inaweza kuwa yangona yangondo inaendelea ukimbie uenda uharibu maneno lakini ukisikia sauti ya ndugu yako kimbia. Wacha nijibu huyu jamaa, huyu basi sababu huyu jamaa, sababu huyu jamaa, huyu jamaa ni ndugu yangu. Enda angalia history ya Premier League. Okay, last season Onana. And ukiangalia first leg tulikuwa tunamtumia. Tulikuwa tunarudi hapo. Most touches zilikuwa kwa box ya Manchester. Kwa sababu yeye believe exactly. Yeye mlimchukua mkisema anajua. Onana ni mzuri akiwa na ball kwa mguu na kwa mkono. Lakini naye ni goalkeeper mgani amepigwa mabao mingi sana. Because, okay, now I'm talking about the defense. Ndio nilikuwa nakuja. Sasa mnajua kile kitu by the way. Kile kitu Onana kile kitu Onana was the best. Shida. Even in conceding many goals, Onana was the best. Shida, hawa jamaa ni pay time. Huyu ni wa Arsenal, huyu ni wa Chelsea. Huyu ajai win Champions League, hata usiongelee mambo kwanza. Chelsea wewe Chelsea. Ngojeni mimi niongee affairs yetu, wakati yeye nitafika tuongee affairs zetu. Wacha niongee nimalize alafu mtanikosoa. Eleza, eleza. So nilikuwa nasema ukiangalia tunataka delight huyu wa Bayern Munich. Ukiangalia huyo jamaa tunapatana na Maguire. Ukiangalia height ya Maguire na huyo jamaa. Okay, tulikuwa tunataka Brandwey lakini tunaona ni kama wanaanza kuchikokota. But sisi ni nani? Unajua ukiwa na pesa wewe unazafanya kitu yote unataka. Manchester tuko na pesa. So Manchester bows tulikuwa tunafungwa last season. Kwanza aerial balls. Defense ya Manchester ilikuwa kichungi. So huyu kijana ni solution tumepata. Okay, nimejaribu kuangalia huyu kijana previous games venye amecheza. Kijana tackle zake zinaenda same na za Puchaman. Puchaman nikisema nasema Lisandro Martinez. Ukiangalia tackle zake venye ako na ball, ako na composure yake, ukiangalia venye anacheza ball, ni kijana ametulia. My friend tukiwa tuamko sikiza huyu jamaa hata asipita tupate. Yeah. Akona every reason ukutuambia leo kijana ni mzuri. Okay, acha niachane na defense. Ni Kiburi FC. Na wana unawaelewa. Lazima wakupe visababu vyote. Huyu kijana ni mzuri sana. Angalia. Yaani mmoja umesaini ama wawili? Angalia. Nasikia ni wawili. Kuna story. Angalia Joshua. Unajua ujuje leo tumesaini watu. Okay, Manchester tumerelease watu kama Greenwood tumempeleka Marseille. Kambala tumempeleka Villarreal. Na Verana pia tumempele, ameenda free mali, ameenda huko. Tumesaini kijana mwingine mzuri sana, moto pass. Ule madefender mtakuwa wanavunjika viuno. Jiloba hawa. Kama Hojland. Watakuwa wanavunjika viuno. Ukiangalia tumesign what we call a backbone player. Hojland, kucheza sana box.
mtu wa box sana sana. Lakini huyu ni nikisema backbone player ni mtu anaweza collect ball kutoka nyuma na break defense. Plus Joshua Zirkzee ama kwa ki kwa lugha ya mtaani mtu akisikia akisema nitakuzikiza ni mtu anazikiza. Joshua Zirkzee ni duo ya Rashford. Nikisema is a perfect duo ya Rashford. Ukiangalia venye kijana anakimbia na ukiangalia venye Rashford anakimbia kuna something in common. Nakumbuka Mashi akikuja Manchester. Ngoja kwanza. Kuwa mpole. Mwambie. Waje nikukumbushe kidogo. Mashi. Nakumbuka Mashi ndio nakumbuka the best player in the world. The young player. Na Mashi bado alipiga kama jenga zangu kwa. Haya haya na. Aliendea wapi? Aliishia wapi? Nakumbuka. Mashi Pogba. Mashi Pogba. Wakarudisha Pogba. Mashi Pogba. Mashi. Unajua hii ni tabia ya Kiafrika. Tunajuanga yenye kwa jirani sana kuliko kwetu. Yote tunajua. So ukiangalia like Manchester, naongelea Joshua. Hojlund amekuwa na history ya injuries. Injuries. Tumeleta dawa yake. So Manchester signing tunafanya tunajaribu kuleta suluhu. I think nashukuru sana Ruud van Nistelrooy kuja Manchester. I think kuna marekebisho ama kuna vitu atafanya tofauti kulingana na last season. I think Manchester United this next season tunaenda kuweba league. Amen. Kwa imani. Why lie? So long as nauliza kwa imani. So kama hao wanangojanga Manchester waangalie mtu ndio wakimbilie. Unabeba ile ligi. Sasa hizi tunafanya chini. Sasa hizi tunafanya chini ya maji. Tunadanganya tunataka Zuma na kumbe tunataka Brentford. So wakienda ya Zuma, sisi tunachukua huyu. Vizuri mmechukua. Unaona venye tunadanganya? Vizuri mmechukua mtu mwenye miaka iko chini. So hatuongelea ongea sana. And ukiangalia unajua. So far Manchester tumefanya signing mbili na zote is already 100 million euro. Sababu huyu euro ni 50. Huyu pia Joshua pia ni 50. Hiyo tuko na pesa sababu Kambwala tumeuza 5. Aya ukiangalia Kambwala mmeuza. Yeah, Kambwala tumekuwa na msaidizi, huyu ndio alikuwa anamsaidia kwa watu wa Villarreal. Tumeuza. Au ukiangalia kama mtaendea tena pesa mingi. Ukiangalia kama Greenwood, I think tumeuza less than 35 na tumenunua watu 50-50. Hii inaonekana tu pochi yetu, bori yetu imejaa. So kiburi of course hakuna kitu mtatuambia. And I'm telling you, Arsenal na Chelsea na Man City, Liverpool. In short, what do you think about Manchester United? About Manchester United, we are used to them. Tumewazoea. Lazima waongee na wajipige kifua. Wanashindanga mechi kwa table, si kwa uwanja. Hayo jamaa amesema mzuri bwana. Na ndio maana amesema wakati nilishinda mechi hapa. Wakati niliwaambia Arsenal amwezi piga home and away. Hata naongelelea hapa. Sasa hii amwezi piga Arsenal home and away. Lakini wanaweza wapiga away. Hata sioni. Maybe blow. Ndio maana wako na vikombe ya Champions League nyingi. Mmewin. Mko na Champions League. Sisi hatuna Champions League lakini mko nayo. Recently mmekuwa nayo. Sasa huwa hii talk for Manchester. You are struggling. Wewe. Sasa mna struggle. Wewe si mzazi. Sasa we are big. Wewe si mzazi. Utaanza ku advise aje mzazi venye anaweza nunua Pampers. How? Mimi si mzazi. La season ulimaliza ngapi namba ngapi? Nilikupiga home and away ama nilikupiga home? Nilimaliza kwa kikombe kwa mkono. Na mimi si nilianza na kikombe. Hiyo. Wewe fanye wewe mwambie tu. Yeah. Coach wenu alipata kikombe. Yeah. Best coach. Best coach. Token. Best coach in Premier League. Hii ligi kwa top 4. Ama we rather say top 6. Unapata the champion and retain coach. The second one and hivyo. Mwenye alimaliza number 3. Liverpool. Liverpool alibadilisha coach. Number 4. Coach ako. Number 5, number 6. 6 coach ya mbadilika. Coach ya mbadilika. Saa kwa hii top 6, kumekuja coach wawili wageni. One of them ni Moresca. Ambao naona hapo na muakilisha. Machinery. Alafu, hii Chelsea ilipiga signing mingi. Last season, ilifukuza watu wengi. Ilisahau tu kununua. Hata sahi. Unaangalia, last season ilipiga overhaul ya squad yake. Kapsa. Na ikasign watu wengine. Mostly ilisign wa vijana wadogo. Na season haikuwa nzuri sana up to us the last matches za league ndio Chelsea tuliona ni kama inakaa
imeanza kushika moto, but ligi ilikuwa inaisha pia. Then this is another season. Mlitembeza coach. Mmeanza tena kuingiza watoto kama last season. Although round Exodus hatujaona sana. Tunaona tu mkiongezea. Hawana pesa. What's your plan? Kopa. Oro wale watu ambao hawana pesa hawa. Hawa wamefilisika. No. They already spent 100 million. Upande wa pesa my friend ndio tupatia spend. Wamespend almost. Kwa sababu sasa hii chetu mnua watu wangapi? Maji sio talking about two. Nimeona mbili. Lakini sisi tumenua watu wangapi sasa hivi? Wewe ndio unajua. Chelsea imeona watu kama 6 7 of them. Mnanua chini ya maji. Unajua wewe umesema ndio ulifanya business tu chini ya maji nini nini. Chelsea tunafanyanga chini ya juu. Okay, sawa. Kwa sababu before Premier League iishe, tulikuwa tumeendea William. William Mustafa. Eh, mnapenda William sana unajua. Tulikuwa tumeendea na hiyo haiko imeisha. Wakiona na William lazima akuje. Wanapenda William sana. Eh, tulikuwa tumeendea. Huyo unajua sasa huyo ni kama Messi. Messina. But William naona ni kama atajoin season ya 2025-2026. January. Anakuja January 2025. Anakuja na end loan. Anakuja kama ndio anakuja first 11. Na first 11 itabidi mngoe mtu ama? Si mngoe mtu. Lazima tukone variety. Lazima tuko huyo ni anakuja tukuripu. Kuchazana unajua sasa kama zaitu kiangalia kama nini Barcelona. Not Barcelona na Spain. Okay. Hapo mbele unajua walikuwa na vijana wengi sana. Okay, mimi walikuwa na bwana play very safe. Okay, mimi ndarudi hapo. Umesema kuna new coaches in England. Na most of the times nani tafadhali na tupatie humble time. Mimi tumepatia maadoma waanza na mbwa maji ta humble time. Mimi naona this Manchester fan. It's almost eating my time. Mimi kidogo tu. It's eating my time. Kidogo tu. Unajua mimi huambia England is the most competitive team in the world. As in, not the competition in the world. I'm a league in the world. Na unajua badala ya watu kununua wachezaji wanasema wamenunua wachezaji sita na wamenunua pia na Enzo Izini kwa that was a provisional nini siko nimesema official ni namba yenye tumenunua so wamenunua wachezaji wangapi some of them sio wengi sana how many now you see this is a campaign and excuse me what was you said so which means when you know very well we are there okay yeah? Nikiangalia list ya which means mmenunua wale wachezaji ambao wamesign Chelsea kuna player anaitwa Mark Gay kutoka Barcelona. Nasikia amemsign for 5 million. Siko ndaga huyo ajue. Wacha tujaribu kukumbushana tuone najua zamani. Ndio huyo Fulham tuanze kuja rais huyo Fulham huyo Barcelona. Kuna mmoja huyo kutoka Venga ni wapi? Nani? Venga ni yeye ndio sambo tu. Oh Renato Venga. Renato Venga. Kuna mwanaume bwana. Sasa nyinyi wakati mnaenda mnaenda soko jioni kununua nyanya vunjikano mnakuja kutupiga. Sisi tumeenda asubuhi mtana yuko tunaitwa nani? Free agent ndo mnapiga na yuko nani? Nimekuambia hao watu hawana pesa. Wananunua nyanya vunjikano. Mtana yuko tunaitwa nani? Jina imeanza kwenda namna gani? Unaona hata huajui. Nyanya vunjikano amepigwa kama yuko namba 10. Sijafuatilia kwa pamoja. Number 10 found out. You know, you know guys. We are other Jason number 10. You know guys. No, you know mimi huambia Manchester na Chelsea ni kama usiku na mchana. Chelsea ni usiku, Manchester ni mchana. So ukianza affairs za Manchester ukianza kucompare na Chelsea. Unajua Chelsea mnapendanga kuika Manchester sana but okay, this season mlegeze mfunge hizo viuno. My friend, I'm happy to hear. Barabara si mzuri. Ni telesi. Kuna kiza tutawafanya maneno au wana watu wana bunduki bunduki za yeye haina risasi nini waje nikuambie usiongelele hiyo timu timu yake imekupiga home and away yesi hiyo ongelele yesi msikia unaona mimi ni defend kama mfano wa Chelsea unaona ndio umesema hawezi kuombea kama Chelsea wana respect hawezi kuombea Chelsea na Manchester siwezi nikakataa ni ukweli kwa sababu unajua sisi we are focusing on a long term project that's why we are saying now so are you participating? Wacha niwaje nimalize kwanza. Wacha nimalize kwanza. We are not watching the process. But for Manchester, you are going for anyone you think you can help now. Si nataka solution. No, and you see mnajaribu kununua watu mlete saimba kwa wapi? Uliwaje? In fact amesema they are going to win Premier League coming next season. Exactly. For us we can win. Coming next season we know that win. We are not sure but we can win. But come the other season we are very much sure to win. So kidio inaweza kuambia saizi Manchester usiongelea tu wachezaji so
Nyinyi mmetishia coach kufuta coach. So in short. Mtishia coach kumfuta mpaka mkaenda kwa soko, mkakosa coach, na mkarudi kuambia huyu ati sawa. Ndio wakaambia so huyu driver, huyu driver umemwambia unamfuta. Huyu driver alitoka Nairobi anaenda Busia. Unamwambia unamfuta. Mmepingana kufika na guru mkaona hamna driver mwingine. Ukasema acha okay endelea tu. Hata mwake Eldoret. So. So in short. Atakuwa na asira wote fikira. In short huyu jamaa anasema sisi tunaendea solution. Na huyu jamaa anaendea amesema long term investment ama amesema long term what? What was in process? Wewe uko na malaria. Umeenda hospitali. Inataka upewe ugonjwa dawa ya malaria ama upewe kinga ya malaria. Sasa kidogo kwanza wewe unakupata kwa sababu uko na malaria. Utapewa tao na upewe kinga. Na mbona mnachukua kinga? Sawa, that's what you chukua nani? Huyu kijana wa Fulham mwenye ako confirmed defender. Utukaenda kutafuta Estafao. Nilisema mabona. Tunachanganya tuna make sure. Well, huyu mtu wako mzee tuna kijana. Unachukua dawa na vaccine. Nilisema. Hawa jamaa. Hawa jamaa anachukua AstraZeneca. Unaona, time is coming now. Hawa jamaa. Going for extra. You can imagine hawa jamaa. Tunashindwa kwa sababu tumeshindwa kwa sababu. Sisi hatuna hiyo time. You can imagine hawa jamaa Chelsea wako na malaria na wanaenda usio wanachukua AstraZeneca. Yes, lakini ndio wanataka kuongeza plus basically. So sisi Manchester tulikundua weak points zetu, areas zenye ziko weak last season. Ndio maana tunafanya kama ni malaria, dawa ya malaria. Kama ni mgongo, dawa ya mgongo. Kama ni kichwa, exactly. Lakini uliza ni sawa. Yote ya mgongo yenye umenunua, unanunua tu upone. Ilikuja tena ndio udini nayo baada. Na sasa unajua wa Manchester. Wa Manchester wakichukua kasi. Unajua aje mgongo itaumia kesho. Wakichukua Casemiro alituambia aje. Casemiro ako na 5 Champions Leagues. Can you imagine? Na anakuja hapa inyo Champions League zingine ta. Before ningie kwa story ya Arsenal na kumalizia. Nataka nani Marindi. Nataka wewe na Poke. Shida Manchester sana sana last season mimi nikiangalia pia. Shida yenu pia ilikuwa kwa midfield sana. Ilifika wakati na defense ilikuja sana sana mwisho ikakuwa na injuries mingi. Sijui mmesota aje. Nimepata huyo kijana wa kwetu. Henry. Kendra. Machinery. Unajua. My friend. Okay, endelea. Sasa tuko na slab bwana. Henry, how many years? Anapiga first 11. Unajua it's ni vibaya sana wewe shabiki mpaka uende ukugoogle ndio ujue. Sometimes unazosahau. You go for information. Inaonekana Patriots simuona upendi team. Amini kitu anaongea. Na ajui mchezaji wa ule mtu. No, my friend. Naona okay, hii ligi ninayo. Unakuwa nayo. Nimesahau. I'm human. Like unazosahau. Nimekisahau. Look for information. Like sasa nikuja kama wewe. Like how many video yenye alitumia huyo jamaa alipata watu? Kwa sababu niko shua huko naye kwa mpira kama wa huko mko usiku uwanja. Wanauliza wewe ulipata how many euro? Refi ya euro ni ngapi? Ulipata? Nimefanya information. Lakini alifanya utafiti wakati wake mwenyewe. Hata mimi nimesahau kidogo ndio nikaenda information. Ukiona ukisahau hata sasa ukiona unaona utafuta urefu huyu mtu. Unaona? Hivyo umesahau ndio utasahau kimwanzo. Lazima kisahau sana. Utasahau kianza past 11. Na nikisahau tena nataka niende niangalie hata urefu yake hata size yake. Unajua any player any fan kila mahali wa Real Madrid ukimwamsha sasa hivi useme mmefanya sign ya nani tusikia hata mtoto mdogo hata ukimwamsha kwa usingiza akwambia Mbappe lakini haikani nashangaa sana my friend anakuunga ndo aone mchezaji hapo time I under this sorry wale story wale nijibu jamaa wale nijibu jamaa Mbappe sorry yale wale ni tofauti ni tofauti hapo wale nijibu huyu ni Kendry mwenye ako 17 years you are talking about Kendry mwenye ako 17 years ndio huyo anaongea na Mbappe mwenye ako hata ule mzee ameseka wewe unajua Mbappe kumkaribisha peke yake 8000 fans. Unajua huyo Yoro hata atafanywa kumkaribisha. Hata huyo kina viaga. Yoro sisi ashakaribishwa, ashapewa chance 15. Tumemaliza maneno. Anaanza training. Mmemwanifil? It doesn't matter. Hiyo ni affairs. Bado hamjamwanifil. Mtu mwenye huwa. Mtu kwa uwanja tuone kama itakuwa huzu ma player. Tutaona tu Spain. Barcelona ikisign mtu inaenda kwa unveil. Real Madrid ikisign mtu inaenda kwa. Na ukiangalia they do this because they sign wale player already they are established na wako na follow. Watu wako follow. So on the business side wanataka kufanya hivyo to show their
Walizani Christians ni wao hapo. Lakini unaona hata DPL wananifeel. Wakati wa kuanifeel lazima president ya kuwe. Wanaitanga wanahabari wanakuja kunenewa. Sasa hiyo hata uwezi ita ni kama ati. Na mafans kidogo, lazima mafans kidogo wakuwe. Si mafans kidogo. Mafans wengi ba. Hata wengine, wengine mnamuonanga, mnaionanga, mnaonanga picha kwa website ya club. Najua mmesaini mtu. So fans wa Chelsea mnaangushwa na representative wenu. No, kama kama wewe ni fan wa Chelsea enda kwa comment section utuambie huyu jamaa amesainiwa ni nani. Juu hata siamini huyu. No, nasikia ni number 10. My friend. Nasikia number 10. Anaitwa aje? Nasikia kwa Manchester wewe. Anaitwa aje? Kwanza kitu inakuficha za hizi hauna chance. Anaitwa aje? Chance ningeongea na wewe. Umesoma za hizi. Umesoma anaitwa aje? Hauna chance. Ungekuwa na chance ningeongea na wewe mzuri sana. Mtu wazo no. Anaitwa Kenley. Mtu wazo ana chance mtu wa Chelsea. Mtu mwenye kona na ma champion leo, ma champion ni trophy. Hiyo ni pass. Unajua by the way unajua. Waje tuongelee kwa Mareska. Unaona sasa hii EPL. Mareska amewini championship. Ako na trophy already. Na list. Huyu nani huyu nani kutoka Man City hajawin trophy yoyote. Ateta ameshinda FA. Akapiga Liverpool. Ni sawa. Akapiga Chelsea. I'm sorry to say that. Sasa alishinda FA, alishinda. Yes. Lakini hiyo waje tuangalie sasa. Akawaine kwa mimi. Waje tuangalie sasa. Waje tuangalie flexibility. Unajua mimi ni mbangalianga training of late. Waje tuangalie flexibility ya coach. Kati ya nani Arteta na nani. My friend, huyu jamaa ako na passion. Na training anaweza train. Huyu mtu anawini kitu huyu. Unaona? Coach mwenyewe anaingia kwa uwanja. Anaenda mtu kwa mtu. Training. Na Arteta ako sawa hapa. Training. My friend, mimi ni training. Mimi naona jamaa ako na kucheza. Okay guys, Mr. Who? Kitivo yeah yeah. Kitivo karibu ni Saudi na hapo beje huyu amesaudi. Ungekuwa na chase ingekuwa mzuri ba. Unajua sisi watu wa Arsenal tunajulikana. No, by the way. Unajua watu wazo mnapenda kutificha ficha. Ah, kutificha. Kama clear. Sasa. The best team in the world. Guys, Kitivo tell us the truth. Guys. Tell us the truth. Punguza pressure. You came. Yes. Kuwakilisha Arsenal. Yes. Sisi wote sasa hivi tunajua sijui kama Arsenal imesaini mtu yote. Is it the reason why uliogopa kuja na jezi ukaona upige? Nini inaendelea Arsenal? Arsenal kitu inaendelea ni moja. Huendi kusign juu watu wana sign. Sisi kama Manchester, sisi tuna sign kitu hata wewe ukiangalia. Manchester gani? Ukiangalia kitu gani? Manchester gani? La season tumesign 3 good signing. Na kila mtu ameona matokeo. Umesign kawa hapa, amekuwa pale Chelsea. Mmebeba nini? Alikuwa amepiga mbaya ngapi Chelsea? Amekuja Arsenal, amefanya vitu gani? Matokeo mmebeba nini? Aya. Mikono. Last season tukiwa na Kai Havertz mmebeba nini? Tulibeba community shield. Tulibeba community shield na Kai Havertz na Declan Rice ingine. Na Timba. Lakini kama Timba wakati ameumia hizo signing tatu tu Timba wakati aliumia ndio tumelose something. Declan Rice mlinunua pesa ngapi? Declan Rice 104. Na sisi tumebeba FA na Maino kutoka kwa academy. Sisi Arsenal tumeamua saa hii tu sign. Na si ati tuna sign kitu juu watu wengine Real wanataka, Manchester wanataka, we are going for talent, for unique players. Players wenye uwezi pata kwa soko hivi hivi. Kwani wanakuanga wako wapi? Si wako lakini kuwaona ni ngumu. Unajua? Unatumia nini kuwaona? Saliba. Akalia mchezaji kama Saliba. Saliba wakati tumemchukua pale, alikuwa wapi? Saint Etienne. Magalhaes tulimchukua wapi? Kayabaz tukamchukua hapa Chelsea. Hao watu wazuna wako na Timba tulimchukua wapi? Hazuna tulienda kupigana. Tulienda kupigana nao kwa Mikael Modric bwana. Acha. Wana jana kwa kama ndio. Tukawaachia, tukawaachia jumule mtaka. Ni malana wana kupigana kama ndio. Hamjui kutumia. Unachukua tu. Alikuwa anacheza kwao. Ninyi mmetumia. Yuro alikuwa anacheza kwao. Alicheza mzuri. Ninyi mmetumia zizi? Ninyi mmetumia vizuri. Mmebeba naye nini? Tumebeba kwa kama ndio. Amechanganyikiwa tuelewe hapo ndio kitivo. Sikiza. Angalia bro, Kitivo. Yes, my name. Kuwa mpole. Arsenal unasema mlifanya best signings. Hatujafanya. Umesema kama sijakosea. Mlifanya last. Anasema last season. Kwa hivyo sasa Manchester wale sign Ojiland alikuwa namba ngapi? Ojiland alikuwa namba. Ojiland alikuwa namba mingi, alikuwa si 9. Alikuwa namba sita. Waje ni kwambie. Okay. Naona kitu naona nilifanya chama nikaenda nyumbani. Nani kitu nilifanya chama nikaenda nyumbani? Ni Arsenal. Arsenal vile walitumia habari
Jamani ukafikiria ukitumia wiki jana unasaidia. Sasa hii waliona nyumbani. Lakini na sisi tulitumia raya na raya wakamtumia wakaingia wapi? Nyinyi mliharibu mbele jamani. Spain, Spain walitumia raya na wakabeba. Waje nikuambie. Waje nikuambie angalia Chelsea. Group stages nani alicheza? Group stages zote nani alicheza kama si raya? Okay, Kitivo. Kitivo. Group stages zote ndio alicheza. Kwa hivyo angekuwa part wa hiyo team. Nyinyi mlitumwa jamani nyumbani. Kitivo. Umesema vizuri sana. Mlifanya best signings last season. Na mka perform. Sivyo ndio umesema? Mkabeba community shield. Unajua community shield. Ningeongea tuko kwa kamera. Ningeongea kitu kingine hapa mimi. Okay, community shield ni ile inakuanga like curtain raiser. Liki ikianza ikitaka kuanza. Hapo watu wengine bado ni walevi, wengine zio anakaaje. Wewe sema hiyo umebeba. Nyinyi mmekimbiza liki 156 days. Lakini mpaka ndakamwisho. Amukubeba. Yes, hatukubeba lakini sasa dakika ya mwisho ni kwanza kukimbiza mpaka ndakamwisho. Kitivo the last match. Kitivo unajua najaribu yani, najaribu. Unaona jamaa aliongoza liki miaka miwili. Najaribu. Alafu na wamzoe namba 2. Najaribu kukusikiza. Hii season mimi nimesema sijasign na sina haraka. Sina haraka. Lakini hii wiki I will give you 2. Mko na pesa? Pesa iko. 120. We want just to tunataka sasa kwanza to release. Saliba tumeachilia. Hata Saliba naona kama ni mzuri. Unajua kitambo maliza kucelebrate jezi. Nunes ameenda. Hao jamaa mpaka wanavaa jezi ya Rambe Stars. Kitambo maliza kucelebrate jezi ndio mrudi kwa sababu. Unajua kwanza tumeizoea. Ile da jezi. Na kujanga for in case. Wanasema ni away kit official yenu. Ya Rambe Stars. Napiga jezi ya Rambe Stars. Rambe Stars. Napiga tendri na Kenya. Hebu tuambie. Ama nyinyi ndio mnafandi hii maandamano. Wache nikwambie. Ile jezi. By the way, naweza kuwa umeingia hapa. Ile jezi. Najua last season kuna timu ilipewa the best jezi. Na naona hii Arsenal ikikuwa the best jezi. Next season. Come next season. Okay. Naona. Hiyo hii away kit. Mimi niko tu bado kwa Arsenal. Kitivo. Arsenal. Like, unasema. Unajua saizi. Like kila mtu anajaribu kutacha hata kama anunui anajaribu kutacha nini hasa ni umetaja nani hasa tumetaja na focus mingi sana wametenga tumetenga ama mmekuwa bwana kutenga na wametenga za hii pesa sisi hapo hapa sisi yango ipo something na tukiamua ni huyo ni huyo wametenga pesa tujue bwana kutenga tutatenga tiaza na limetenga mchezaji naona hii wiki I will give you 2 hii wiki na inaimaisha leo ni utaanza leo ndio inaisha wachana na hiyo inakuja sasa hawa ndio wametenga pesa hawa ndio walikuwa wameenda hawa ndio walikuwa wameenda Germany yango nitakwambia kwa kwanza atakuwa muitaliano defender kwa kwanza atakuwa muitaliano defender na wacha sema tulichinisema hakuna mtu alienda hivi sitakwambia jina sita akopa America hapa hata sisi sasa hivi nyenye tunaongelea tumetuma agent wetu ameenda ni ameenda Germany kutuangalia huyu jamaa huyu kijana defender huyu delight So tukiongea mambo kama hiyo at least lakini huyu ukianza kusema tumetenga amesema unaanza tumetenga tumepanga na Nigeria tumetenga tunapanga au tutanunua best sign PSG nyinyi ndio mtaenda soko jioni na mtapata vunjika ampeli wacha nikuambie arara polepole ndio mwendo polepole ndio unaona mahali hasa wanaomba ati Manchester City kwa sababu na Alvarez Wakati watu wanaenda chocha wanachukua kama hiyo ni mambo hiyo ni fununu unaweza kuambia hata kama ni fununu inafaa uende uombe sana na uikeme Gabriel Jesus hajawasaidia popote hakuna kitu kizuri inatoka basi mimi wanaomba hadi Alvarez aone Manziti ndio wachukue mimi nikiwa tu hata nimelala naona Manziti hakuna siku mtu alitoka Manziti akiwa mzuri ni Laporte na alitoka kwa nini Stones yale kwa mama akasema mimi siendi. Huyo ni pekee yake amesaidia ni. Huyo ni pekee yake kutoka Manzija kiwa mzuri. Support. Si umeona hata ameinua hiyo. Lakini alikuwa mzuri kutoka hiyo. Huyo pekee yake. Wale walitoa wapi? Palma alijulikana. Yule alikuwa academy. Yule kutoka Manzija. Yule alikuwa ametoka academy. But Rodri alimwoutshine mpaka akakuwa play of the tournament. Basi Laporte angekuwa the play of the tournament kama unasema alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri kwa nini? Ukiangalia pale but alikuwa msaidizi wa Rodri. Rodri alikuwa anapiga number 6. Defensive midfielder. Yes. Na nani Laporte? Laporte alikuwa anapiga sikwati kwa shimo.
So shimo gani? Yeye alikuwa ana So mkizungumzia shimo. Mkizungumzia shimo. Unajua mkizungumzia shimo bwana kumbuka jimu ya 8. Wachana namba. Jimu ya 8 huko nyumba ya 6 ndio shimo sawa. Ndio kwa shimo nyingine. Hata ukiwa kwa shimo ni wewe mtu kusupply bomb. Amani. Shimo ni namba 6. Na wewe ni kusupply bomb. Unajua ukizama shimo za hii shimo inastua sana saiba. Shimo imegonga vitu. Wachana na hiyo. Wachana na hiyo tunasikia kwa rembo. Wewe ni mchimbo buzo. Kwani kupotea watu buzo kwa mkoro. Shimo hata atake kushikia mambo ya shimo. Tukizungumzia shimo. Unajua moja. Hiyo ni lugha tunatumianga kwa mpira. Hiyo ni lugha tunatumia kwa mpira. Tukizungumzia shimo. Nataka uangalie hapa. Waambie Ten Hag maneno mawili tukimaliza. Ten Hag. Mimi nitamwambia kitu moja. Asijaribu kufanya upuzi alifanya last season. Upande wa sapping na upande wa kukozana na wachezaji. Kwanza wachezaji sijui Ten Hag utangaze msimamo. You know wewe umeoa. Kama unapigana na hawa vijana juu ya girlfriends utuambie. And thank God tumeletewa hapa Ruud van Nistelrooy. Na ni mzee mkomavu, mtu mzuri. And I know akifanya ujinga, Ten Hag haioni. Usipobeba kikombe yote next season, tutakufukuza na Ruud van Nistelrooy ndiye atakuwa coach. Yeah. Nimesema nini? Huyu driver anaenda ametoka na Nairobi anaenda kupusia. Unamwambia ukikosa kufika on time, utafukuzwa. Sawa, ongelesha Moresca. Moresca wewe uko sawa. See, we don't know more about you, but kule kuna umeanza training peke yake. Unatupatia hope. So tuko sure with that determination you are going somewhere. Unajaji aje mchezaji tu juu ya kukimbia. Moresca sio mchezaji ni kuoje lakini uko sawa. Hata mchawi ukimbia bana. Unajua kwani unaangalia mtu, unaangalia mtu. Ndio utudi tayari. Kitio. Kitio. Ajeta. Ada ameona kwa zoezi venye anakimbia. Ah bari. Unajua huyu ni coach. Huyu ni mkoja, ni coach ameenda kwa training. Na mwenyewe anakimbia na hao wapi? Unaona? Hakuna mtu mwenye akona passion yao. Hakuna coach akimbiaje na wachezaji. Wewe angalia wewe Pochettino bwana. Ajeta. Ajeta it's your time. Tunataka score depth man. Ni malala tu. Tunataka defense. Goalkeeper moja, Ramsdale tunajua mambo yake. Amefanya nini? Mid na striker. Real striker. Tragi mambo ya kayo hapa zibwana my friend. What? And we know we will win it. Ule mtu amempepa sana. Muziyai ongea mbae kwa kabati sahi. Muziyai ongea mbae, tumutishia pesa. Simulete pesa bwana. Lete ni pesa sahi ni transfer market. Mbwana tunatutisha chini. Ongea na Maleska bwana. Sisi mnajua chesu inasaidia lazi matimu za Premier League sahi. Asano. Asano. Asano kimanjesu. Asano ikotu na shida moja. Asano si coach, si players. Shida ya Asano ni fans. Muna bebanga league hata kabla league janza. Hiyo tunajua ni ya Manchester, si umeshabeba. Si umeshabeba. Na tukakuajia. Okay, sawa sawa. Sijui mimi niongeleshe nani. But next season tena. Ah, hiyo ni yeye. Si umesema mnabeba. Sahi ranking. Sasa na nyinyi ndo mnaongoza sasa. Ikianza kuenda mnaendanga hivyo. Lakini uko na point ngapi? Manchester iko na point ngapi? Sahi. Sisi M iko huko chini. Lakini mko na 0 points. Sasa na iko na point ngapi? 0 lakini iko number 1. Sawa. Zote ni 0. Lakini iko number 1. Tumepata 0. Alphabet. Sasa basi hii ligi mkiendelea kuongea hivi itaongea na wakuu wa EPL. Hii ligi inaonekana kila timu imeshinda kwa saa hii. Tafadhali mkatanishe hiyo kitu, mgawie watu PC yao. Ligi kiisha, mtu mwenye aja nini anarudisha, tunaunganisha, tunapea mwenye anakuwa ameshinda. Guys, acha mimi niongeleshe shabiki ambao wametutazama. Mazee, thanks so much kwa kuangalia paka saa hii. Keep it always. Mazee, usisahau kusubscribe. Hiyo ndio kitu nakuomba. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupatie maoni yako. Umesikiza venye wanaume wamepiga kelele kuhusu timu zao hapa, pia wewe unajua uko na maoni yako. Tuambie. What do you think about your team? Tupatane tena hapa next. Every time wakati wote tuko available. Tutapatana kwa shimo. Tupatane kwa shimo. Tupatane kwa shimo. Welcome guys. Welcome all. Basi wamesema tupatane kwa shimo.